Nini? Kwa jina la Yesu. Unasikia vya? Jambo kaka. Nani alikufungulia? Ulikonga nani wala ulitea uli? Mama, unaweza wewe sasa kwanza kukaa? Ndio baba, unaweza kukaa. Unaweza mimi sasa. Magua zikutakata kazi nishi. Mkono na koku fanani ya kule langai. Zote niliyataka kule kufinati kai. Jambo kaka. Jambo. Nani alikuingiza? Ulikonga nani wala ulipiga soneri kumulango? Hapa mimi natoka Goma nikuwa kingine. Unatoka wapi? Goma, mimi nakosa fasi ya kuona. Nye wagoma mulikia tufanya marato, bilisha zinika, unakimbilia volkani. Hapana kaka, ni mawazo yako tu vitu vinaharibika kule. Hapa tuko na shambre mbili tu, hapa hapana yangu nye mwe. Manipambia hapa kuko kazi ya kutumika. Na ilifoni, batarisha maisha ya moto tia viheremu na kuyaka nani. Shikia mahaba kaka, chubi ya, maki mita doa hivi ndesa kwa na viheremu. Alakini uko na kia, uko wakia na wazi kwa na viheremu. Ema? I'm not going to be able to get a little bit of a I'm going to go to the house. Papa, aiko vya kusema. Unaona kiswi hiko? Ni hivi tu. Haezi niletea tamaa ya kukunywa miwana. Chawi. Anja alikuwa ananishauri nasema mbo nyumba ni kuvumilia mikuko vitu mtu wezi kuvumilia kama mimi. Eh? Na rasio ngapi tena nalomba kwa mwezi? Ni komiti ya usambula. Eh! Kwa jina la Yesu. Sendi kwa nini? Sendi nikwambia ni sando lale tu. Unasikia vipi? Mama. Eh? Nilichoteseka. Kwa ke usando lale kwa sababu usambula. I'm going to go to the house. Lakini mama,
Pana unaweza niambia ile faranga zote unazitia yako. Niko na kuuliza unaweza niambia ile faranga zote wanakuwa nakupatia yako kile. Lakini ulishakuwa pata. Wale unaenda kaze bindi kando kwenye. Sitakupatia fasi ya kuzia. Utakupatia fasi ya kuzia. Ndio. Usiniangalie na lisho ya mbaya tu niko kwa. Utakupatia fasi ya kuzia. Utakupatia fasi ya kuzia. Utakupatia fasi. Watu kwambie usiogope. Tutazimwete hizi kwa kope yako. Bibi yake atalaki. Unasema kwa tatukutana kisikuwa ni barabani? Siya marisa. Njiba na mkema napashi kwa munasikilia babana. Babana na huluma chuba natafutaka sana. Niko mwako, niko mwako. Mama usiniambia mbaya. Niko na kuambia usiku na hilo wanaku franga filti. Munatesa wanume sana. Munatesa wanume sana. Bila kuona. Bungu kwa nilomba $30 ya tapartu. Haesi kwa nilomba zile franga zote unilomba. Nikizai sikuwa isambu mbele yako. Shwepe ni hape kinjeni kwa mtu pako sayi, papa alienda kukazi, pili alienda kukazi. Hey! Depwisi kukani wangu, okanza kwa naleta manu. Alipona kwa kwa alipotea ni, alipotea ni. Anatokea kwa. Sasa mgenya aneza fika, anatoka ngoma, ayena umulete hata mnyumba. Deja niliona mungu na watu mnyumba mungu na fare ya nyo. Njoo nikasema nimeongeleshe kwanza nisikia natoka. Wape kwa uliniambia kama mtu anaingia humu. Mina mungeleshe kwanza mina muliza na kia tafuta na. Dada kutu. Mbatu ya kazi wanapani. Kutu kaya goma. Kutu kaya batesa kule. Sana goma. Kutu kaya iko mubaya sana goma. Pa uyetu anatesa kochi ya mugani. Pa atesa kochi. Nini kupokezi ya kani. Lutanga ndo kuyo kifuku. Lutanga ndo kuhibu, lutanga. Babu atana wewe. Tuka pali. Ataka muna nilipaka. Tuka. Wape kona jua bebi. Tuka ya masakoni. Ona jua bebi natukaka goma. Tuka wente. Binatukaka goma mkwa kwa nini. Biherea vikuwa. Samu biherea na ingia mnyumbo utasema ni. Unaona huyu dada aneza kwa na biherea. Tuka nikita kwambia tuka. Biherea biherea. Bona na huyu dada aneza kwa na biherea. Hii wakina sakona biherea na hizi kwa hini. Bonjour, mama. Pili pili! Ola muna liyawe! Mungu alisha kupatia kwenye. Na adamu. Lutang! Pesta! Leta maleta mgeni mai. Mgeni u? Unune vore ulikuwa kanisiki ulikuwa sikele problema mai. Lutang mindi kuambia leta mai ya kunwa bani. Wani mkatia mgeni. Tu mani mindi konda. Maneta uko upo tuku nisiki hati. Kwe! Acha mai kwe! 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 Unu mwenyeko nande. Awe tanda musoko. Ana vimba sawa kando. Kwa tani kwa mwako wa tani kwa wakio. Ataenda. Mwana mwake mwaya huu. Waende ufunge vitu yako yote. Kila kiyato shokse manguwa pijama yote. Tolikie kabari. Awati nifukuta mkazi mwini. Siku fukuta mkazi. Mwende kwanja hivi volkai kogoma. Nikaribiche batu ya goma. Dada atakamate le chumba yako kwanja pandata. Volka walisema nyamiaka angapi tofani. Akuna mwanachua, maike mpaka siku volkia na hizo tofutini. Ntakuwa na lala mwafika. Pap! Ntakuwa na lala mwatika, mina itika. Unanipinga mwa. Hapana, mizi kupinga. Funga mikunga yako! Otoka kutika bani. Deja kwanza huko na miezi yangu sama unilipi. Kisha tutapichelea hii. Nilishaka zipatia mama yako. Kama ya kutikake. Dati! Mina sema hivi. Wendo kamate mango yako, viato yako, pijama zako. Weko woto funge otoke wende kabani. Mbona deja huko na miezi yangu mkapi ya unilipe? Mietika, nilishaka patia madami ya lishakuwa ni makuta. Kama muyamaliza naka bina kuangalia. Anipakia. Batu ya goma, batu ya goma tuko nabo bezwe kubakia hapa kukavu kwa sete. Anipakia. Toka kwanza. Anipakia. Wewe neza pinganisha iyi na iyi mubi ya hii. Ona nichanganya. Pasi nifanya hii. Ona nichanganya kana. Sikia, niko tu na de chambre na salo. Salo njo mipeki. Na chambre mbili yei mutewa. Mbona nichanganya. Neza kufukuza tau kufare yangu. Papa, niko na ite. Ite kani? Wanipatia le franga zangu nende lendezea kuporo. Kuporo kukoni? Kuko bana muke, baby, kuna kuporo. Aho. Sita rubia tena kufinati. Siwasi tena, eh. Wee, mwanishaka waka bana tenu na kuporo kuko bana, ite kani? Biko natoka goma, biko kuporo, biko mamini. Zai, wanipatia magutangu. Utamewewe wa mpane muwamu.
Sawa wende, otarishe kitu yako tukutia upatie kama ingali sando nani. Sando nani? Eh. Tuwa sase kanti dolari. Sawa, amisi tukatana. Wano pwede kutuwa sase kanti dolari na tuwa sase kanti dolari na mina mtuwani. Ya maana tuwa otoki u. Wachi tuwa. Hakuna problemu. Babweshi. Wende otarishe kitu yako. Eh. Mama santo aliezi. Ndiyo baba. Eh, uchisikia uru. Ndiyo. Kila kitu muko ni tuwa yako. Ndiyo baba. Mama, eh, uneza weza soko za bukavu. Unesa yemeza saki sunanga. Ata 2000 francs ina tosha. Unesikia? Sasa pili pili. Antre ya 800 dollars. Wale 2000 francs. Unachagula ya wapi? Unaoko mtu na zabiti?